Nimekukataa in capital letters. No, you are not going to escort this man. If you are not an SDA, nimekataa. Mtazamaji, hapo jana ndo video ambayo imekuwa ikisagaa zaidi tangu hapo jana kuhusu harusi moja kutoka kaunti ya Nyamira, ambapo mchungaji anayefahamika kama Pastor Omoyo kuweza kuwalazimisha baadhi ya maids, bridesmaids, kuweza kutoweka pale kwa harusi na kusema kwamba hakuwa amevalia inavyostahili, na kama si wa dini ya SDA basi waweze kutoka. Lakini baada ya hapo, hii ndo ilifuatia, sherehe iliendelea kama kawaida. Lakini video hiyo iliweza kuzua gumzo zaidi kwenye mitandao ya kijamii, na zaidi ningependa kujua maoni yako ni yapi. Lakini baada ya hapo, unatizama hapa, sherehe iliendelea kama kawaida na harusi ikafanyika. Je, maoni yako ni yapi? Endelea kusubscribe. Ebu itazame hii video hapa.